Mtawala, nakusikia. Unaonaje wale wachimba dhahabu kwenye mashamba ya mipakani ukiwaacha? Kwa sababu hawana madhara yoyote kwenye utawala wako. Na vipi akitokea madhara? Hapana. Madhara hayatakuwepo kwa sababu wale wanajitafutia riziki yao tu na sio kuvunja taratibu zako. Wale watu wanakuogopa sana mtawala. Sasa hilo jukumu ni kuachia wewe. Ila endapo litajitokeza tatizo la aina yoyote ile, wewe Bwana Shirili utaajibika. Kalile mtawala. Sawa, tuamaliza. Kalile mkuu. Kalile. Ulikuwa wapi Kamanda Ndali? Nilikuwa katika harakati za hapa na pale katika hapa mazingira ya Imayani. Nilikuwa narekebisha vitu. Hasa kuna jambo ameleta Bwana Shirili. Nilikuwa najaribu kujadili hapa. Kuna taarifa ilinipata jana kuhusu kuna watu wanakuwa na haribu mazingira yangu. Ndio amesema ni mwachie hilo jambo, yeye atalishughulikia. Labda ni kazi gani hiyo ambayo labda pengine naweza nikaitambua na mimi? Nimeshaongea na mtawala. Na hilo jukumu ameniachia mimi. Kwa hiyo hata usijali. Labda naweza kulifahamu. Mtawala, kwa kuwa wewe ni kiongozi mwenzangu, sawa. Kuna kazi inayofanywa katika mashamba ya mipakani. Kazi hiyo ni uchimbaji wa dhahabu. Na kazi hiyo haina madhara sana kwenye utawala. Mangoli, kiongozi wetu. Mtawala, hivyo anaongea kitu gani huyu? Mimi naona kwamba wale watu watoke pale. Tuwaue. Kuna pointi moja inayohisi kama inatekenya moyo. Kalile mkuu. Kutazama jinsi ulivyo na matendo kama unaendana na mimi. Ndio maana nafanya kazi ipasavyo nikiwa pamoja na wewe. Na sikuangushi katika hili au watu wataenda kuuawa. Au unasemaje mtawala? Kalile. Nadhani tumesikilizana, tuko pamoja. Bwana, hao sio watu, ni mbwa. Chimbua ardhi. Kumbuka, hiyo luma yako itakuponza. Hakunaga mtu aliyeingia kwenye imaa yangu nikamwacha salama. Maana alimaye mazao ya damu hakika huvuna damu. Na chezaye na mangoli hataka nafsi yake kuipeleka jehanamu. Nadhani tumeelewana. Tuweza ondoka pamoja. Samani, keti kidogo. Keti. Bwana Shirili, una huruma kupita kiasi. Una huruma sana ndugu yangu. Au unataka kupiga nini? Sina nia mbaya. Kamanda Ndali, wewe ni kiongozi mkubwa sana. Kiongozi aliye bora hawezi kuwa watu bila makosa. Huyu anaongea kitu gani? Shirili.
Nani anaua bila kosa? Sisi ni kufanya hichi kijiji kiwe kijiji cha magangster. Sijui umeelewa? Ama nakosea mtawala? Sasa nifunge na jambo moja. Wale watu wamevuka mipaka, wakaja kwenye mipaka yangu, tena kwa dharau, wakachimba, wakatoa mali. Wale mbona walitaka kifo wenyewe? Kalile. Nadhani limeisha. Uweze kuondoka. Kalile. Unajua mkuu, huyu Shirili ana huruma sana, atatuharibia. Alafu mbona kama yani naona kuna utofauti kwa kazi ambazo anazifanya, yani kuna analeta janja fulani, hayuko pamoja na sisi. Ila mimi kama ushauri tu, atatuharibia kazi huyu. Mimi nipo na wewe sana, bega kwa bega. Kamanda, unasikia? Labda leo nikwambie asili yangu. Mtu achezaye nami ni sasa na mjinga mmoja apitaye akiwa peko kwenye moto mkali, tena wapalikana. Kwani kiangalia sura yangu nafurahisha Hata kidogo. Wewe ni kamanda shupavu sana. Dada, samahani dada wangu. Dada samahani, mimi naitwa Kashai, nimetokea mjini. Nilikuwa naelekea Zaire ila nahisi kama nimepotea. Manake mazingira ni kama siyaelewi. Sijui unaweza ukanielekeza dada? Kijiji cha Zaire? Ya, Zaire. Wajui? Ndiyo, sijui. Hujawahi hata kusikia jina la Zaire? Da. Aya dada yangu wewe.
Nilikuwa naelekea kijiji kimoja hivi kinaitwa Zaire. Ila tangia nimefika huko nahisi kupotea, maki nazunguka lakini sijaona matumaini kama ninafika au la. Kanielekeza dada. Samani kakangu. Kwa sasa hapa itu Zaire. Panaitwaje? Panaitwa Mangoli. Mangoli? Ndio. Mangoli kivipi? Pameshabadilishwa. Oh, nishafika au? Nenda na hii barabara. Utakuta kuna ubao umeandikwa Mangoli. Kuna njia hizo 3. Moja imenyosha, moja imeingia kulia, nyingine kushoto. Unaenda na hiyo njia inaenda kushoto. Sawa? Sawa. Asante dada. Shukuru. Sasa ukatoka wapi? Hivi sheria za Mangoli ataziweza kweli? Anaonekana mstaarabu.
Nani? Anafuata nini hapa kijijini jana? Hello. Jamani, kuna mtu hapa karibu hapa.